Paul Wekesa, Gladwell, the Florence, Daniel 777 Records, Rumba Gospel Music, Arusi. Leo hii ni siku ya furaha kweli, kwa Bwana na bibi harusi siku ya leo. Ona tu vile wao wapendeza, mavazi yao yanang'ara, yanapendeza. Leo hii wafunga mbingu za maisha, watakuwa mwili moja maisha yao. Wazae watoto wao kwa furaha, wawe wote.